nasi washikane na rembe ndio wafike mahali. Wakati kwa sababu ya Mungu nimekimaliza nimeona mama Daina pamoja na Felix. Wiki mzima. Mako. Kumbuka nikihubiri nikisema baba ya vita. Yes. Nikasema kwa watu wote wenye aliwahi kuhudumia mimi nasikia mimi ni wa baraka. Yes. Kwa sababu mimi ndio niko na nyumba yangu. Yes. Mimi ni mtoto wake. Yes. Kuna mmoja hapa sikujua ni yeye. Priska umenepa kama nguruwe bwana. Sikujua Priska ni dada ya vita. Namwambia wewe umetoka wapi? Naitwa nani? Tusherekee kwa babangu wa kiroho hata kama amekufa, hata kama aliana usalimu. Tushangilie baba yako, ninajua naona, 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 naona. Hallelujah! Hallelujah! Father, I bless you because of your precious people.